Auntie, you go busy. Bado nataka kuona kitu hiyo auntie anatengeneza. Nataka malize hiyo ndo nikuje. Auntie, unajua kufanya deko? Naona unatengeneza kwa na idea. Unapenda vitu rembo? Si hata duka yangu ni duka ya hizi vitu. Naona unapenda. Sasa hiyo imeisha hivyo. Kufanisa mapema na timu sema mufai saa hii. Au kusema mufai saa hii ni service check resa aji. Kila mtu avai mbuo. Jonge kaka jiru wakare. Onge. Oke shon mora mora onge kaka jiru wakare. Jomose wakareko emani yo jomokoro wakare. Gine o... Kwa mlango yake hapa? Eh hapa tutafungua tukikuja. Itakatwa. Kwa hivyo hiyo ndio hii ndio deko ya mwisho alafu tunafunga mlango. Nataka ioshwe kwanza tutarudi kufunga nini. So itakatwa. Hii sabuni ni ya nani? Sijui hata. Nijaandike hata jina. Kwa sababu kwa sababu ndio mali. Maana ni mbaya. Hizo zibaki huko zikichezacheza huko. Murudak mobile maluka na jumu dak Nairobi. Murudak mobile. Ndio ni papa. Sio chini hiyo. Sana kuro bonje ki bad toge mo. Sana posi mail mo. Ana taka mambo wengi. Ayume mfanyia poa sana.
Kwanza imie respect maongi kama nige kwenka. Yani maya niko kende. Kumuru kubwa. Mami sugi, do you know that? Jawa dego da sato bojo kende mwongos. Mano kumuru weke wini nino mwe. And you take back. Satan. Ling moko nyo jumatuthani, ni tama ya tama ya tama. Ling moko nyo jumatuthani, ni tama ya tama. Kwa ni nyaka jingene ba? Kata wa mamaro. Misa kuja? Tufanya ya, tuwache hivi. Tuko tunaweka moja. Oh, direte. Forget the black, the white.